Tena huyo mwingine akoreti mwambie triki zaidi. Mnakaa vizuri sana. Leo nimeambiwa kirehere niweke kule. Nikuje hapa tujibane. Mmenipa 1000 ngapi kukuja hapa? Huh? How many? How much? 1500. Yes. 1500. Na haiwaumi? Mko tu. Lakini watu after show naona nikienda na nyinyi. Hapaza naona hapa hadi wazungu hadi wako. Unajua mimi nilikuwa na ndoto ya kuoa mzungu nikiwa mdogo. Nilikuwa nimejipromise kabisa lazima nioe mzungu. Until hiyo utoto ikaniacha, sasa hii natafuta kitu yote inapumua. Soma si generator. Napelekea mama yangu. Wewe unajua kuwa mzungu ni nini wewe? Mzungu, ati na imagine sasa mimi sahii napeleka mzungu kwa mtaa yetu Marorui. Kwa kenye yangu nafika na mzungu. Ha. Kwa nyumba yangu. Wachana na mzungu. Nimepeleka kademu kangu tu ka Nairobi, ka African kangu tu. Kanafika kwa nyumba yangu kananiambia, "Now show me around." Nikuonyesha around gani? Ni nini uoni? Nini uoni? Na nyumba ndio hii. Ushipigisha mtu naone kwa nyumba yako na macho. Turn left kama kale kama mtu wa Google. Turn down. Ati sasa niko na mzungu. Anafika kwa kenya yangu hivi anafika. Ananiambia, "Oh, I like your garage." Akiona zile matairi na kariaga. Aki mzungu. Sasa niko najiuliza baadhi utoto. Watu wenye wameoa wazungu wanapelekanga mahali aje? Malori mbili zinafuatana. Lori ya kwanza ni ya mahali. Ya hapa nyuma ni ya Kiingereza. Unafika kule unajitetea kwa ma in-laws wazungu, unajitetea unajitetea na Kiingereza yako ya pale dururuma boys kidogo kidogo umefaint. Badala ya kupewa first aid wanakupea English aid. Hiyo kimenitoa affect kabisa sisi. Yenye tuko hivi ni ile masomo tulisoma. Umesikia watoto wa shule wameanza kusoma hiyo inaitwaje hiyo mpya? Si? CBC. Hiyo mpya nasikia mtoto sahi anafunzwa vitu zinamsaidia hata wakienda shule na anagaidiwa. Nani hapa aliingizwa shuleni kama mimi? Wakitumia urefu wa mkono. Mzungu, they used our hands to you touch here, you enter. You touch here, hapa hivi. Tukikia nasa school, hivi. Ulikuwa unaambiwa shika hapa mwenye akona mkono refu ndio anaingia. Alafu ukifika hapo mbele class 4 wanakuambia mtu akona mkono refu ni mwizi. Unashindwa. Tena kidogo kidogo wanakuambia serikali iko na mkono refu. Unashindwa. Si wangeenda direct watuambie serikali ni wewe. Usiniweke kwa shida hapa. TCPC vitu kama watoto kama hao watatusaidia sana in future wakati kama huwa Valentine's ambapo watu wanadanganyana kama nyinyi na ni hapa amekuja na mtu wake wa kweli. Watoto ma engineer. Ha? Wangapi hebu tuinue mkono? Ah. Uko sure? Yes. Sure. Sure. Ah. Tunajua tutaungana na hao watoto turudi kitu inaitwa love detector. Love detector ni machine tutakuwa tunaweka ya kukuambia ule mtu wako ukweli yake yote, siri zake zote. Ni kitu kama kale tunapitia pale kwa security. Kenye kana kuambia ukweli yote, hauwezi danganya. Ukiapproach kana sema yote. Butilicious, approach it. Makeup, 17 layers, wewe butilicious. Hapo kwa machine. Kanaona kila kitu vizuri. Mhm. Fair eaten 32 million. Aliko maisha na. Aliko maisha na wewe. Kanakanyi, kanakanyi. Kanaangalia mtu kama MC Jesse na huko. Mnaambua kila kitu. Mhm. Jesse na smile yake kubwa ya Kimeru. MC Jesse approaching. Sorry. Did you mean MC Jesse or King Solomon? Because number of wives 99.
concubines 1,094. Inafika zamu ya mzae. Asikwe hapa. Dadi asikwe hapa dadi. Mko chache. Okay. Kamashini unajua akajiu uongo kanasema ukweli. Kaseme kasiseme. Kaseme kasiseme. Kaseme kasiseme. Churchill approaching. Churchill approaching. Churchill approaching. Hey. Churchill, where are you, Churchill? I cannot see Churchill. Results rejected. Mutoshe itoa kiatu karibu na au kadhani ni chupa ya soda amefungua. Kwa kuna mapepo. Kariya mazako mwabie triki sana nikivaa hii kiatu. Unacheka nini? Kuna kitu nimekudua, nyinyi watu mnadharau hiki viatu sana. Nani anapelekaga viatu kwa fudi hapa? Anaumi. Wewe uoni kupeleka kiatu kwa fundi ikadugwe dugwe inaumizwa. Wewe unasikiaga aje kiatu ikikutoa kwa nyumba inakupeleka kwa daktari akakuduge duge. Mimi kiatu yaku ikiisha natoaga na tupa. Inachukuliwa na machoko shwari kidogo. Kwani na picha? Sirigi? Mimi na kuaga rigi? No! Rigi socks! Naeza tebea bila viatu! Naeza tebea siku yote bila viatu. Lakini kabla hiyo siku ishe, napata zingine mpya. Lakini nikipata zingine mpya, kuna mtu anakuaga amepoteza. Na nyinyi mnasababisha hiyo patapotea. Tiaje. Nyinyi mkinunua viatu, amvai. Ati unaona mna shida mkitoa toa. Mtu akiingia kwa nyumba, ndio huyo ashatoa viatu ameacha hivi. Ukinunua kiatu, ivai hiyo kiatu 24/7 365 and a quarter. Per day. Sijui hiyo quarter inamaanishaga nini. Wakati wenye ufai kuvaa kiatu labda ni wakati umelaki pesa ya kununua kiatu kingine. Kumoja nitawapeleka kotini. Nani niwaambie mmaliziage story ya mtu? Hiyo story ya kiatu inanikasirishaga. Mimi nikipiga round kwa proti, umenotice niko na viatu mpya. Niulize zilitoka wapi. Na kujanga napata wewe. Acha niache kukasirika. Anko, unajua kiatu iko kwa Biblia. Wewe uko wapi? Uko hapa kani voti ndio? Kiatu siko kwa Biblia. Kwa wakati moto iliwaka. Mungu aliita anko Mose, si ndio? Alimuita alimwambia atoe nini? Bora kumwambia atoe vesi. Kiatu inafaa kutolewa peke yake wakati kuna moto imewaka mahali. Hiyo peke yake tu. Ndio maana nikipiga raundi hivi kwa proti zenu. Sana sana napataga viatu ya mwanaume hapa, alafu ya demu kato hiko sagi. Mina zichukuaga vizuri, naweka kwa gunia, juu na naenda nikifikiria tu kuna moto inawaka ndani ya hiyo nyumba.